Na wafanyabiashara katika mji mdogo Aches Port, Samburu Mashariki, wamelalamikia ukosefu wa usalama katika mji huo kutokana na ukosefu wa taa za mitaani, swala linalowalazimu kufunga biashara zao mapema licha ya barabara kuu ya kuelekea Moyale kupitia katika mji huo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka mji huo. Ni mji mdogo wa Aches unaounganisha kaunti ya Isiolo, Samburu na Marsabit, barabara kuu ya kuelekea Moyale ikipita katika mji huu, japo giza totoro limetanda hapa, swala ambalo linawakera wafanyabiashara wa mji huu. Niko tunataka Aches ikuwe ni 24 hours economy. Hapa mabasi zinapita usiku, kila kitu, sio tuko biashara yetu saizi. Sinaona hata biashara yangu ya chapati kwa sababu ya hii giza. Hakuna mtu atataona mimi niko na chapati. Kwa basi hata kwa vile unajua ni 24 hours matrailers zinapita hapa nini, tunataka 24 hours economy. Tunaomba bwana MCA tafadhali sana utuwekee street lights. Wakati kweli na wakati tunafanya biashara mzuri sana, tunapata kitu. Sasa imekuwa ni blackout, tungepata stima ingekuwa mzuri sana, na street light ingekuwa hata ni ile mlika mwizi kando hapo, tungekaa tufanye biashara yetu mzuri sana. Inaadhiri sana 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 kwa uchumi. Unajua mahali ambapo hakuna mwangaza, inamaanisha ya kwamba hakuna maendeleo. Sababu moja ni kama hakuna mwangaza, hakuna maendeleo, ni mtu hawezi fanya biashara yake usiku. Kama mimi ni mfanyi wa biashara wa Oi Town, na light iko na shinda sana, inatufanya tufunge kazi zetu mapema. Saa naomba hiyo mambo ifuatiliwe. Wafanyabiashara wanalalama kwamba wahalifu wamechukua nafasi hiyo kutatiza biashara zao na kuwalazimu kufunga mapema ili kuweza kuwakimbia. Lazima hizi mwangaza ziweze kurejeshwa ili kukue na biashara na watu waweze kufanya biashara, ndio tuweze kukuza hii, kuikuza hii town yetu. Kukosekana kwa light kunachangia insecurity, whereby inapatia wale wahalifu nafasi ya kuimba maduka, kuiba watu. Tungeomba bwana MCA ama serikali itusaidie kutokea mwangaza ndani ya mtaa, ili ndio tuwe uhuru kufanya kazi hata kama ni usiku mchana. Hata hivyo, viongozi wa eneo hili wametoa hakikisho ya kuweza kushughulikia swala hilo na kuimarisha usalama wa mji huu na wakazi wa eneo hili. Hizi lights kuharibika, sisi kama kaunti ya Samburu tunahakikishia watu wetu ama wanabiashara wetu kwamba county government ya Samburu ikiongezwa na Mheshimiwa Lati Lelelit our governor, tutaangalia vile tutarekebisha hizi lights, kubadilisha kutoka stima kuweka sola. Kurekebishwa kwa taa za usalama katika mji huu kunanuiwa kutawezesha mji huu kukua kiuchumi, kwani wafanyi biashara wataweza kufanikisha biashara yao kwa masaa 24. Boniface Barasa, Runinga Citizen, mji mdogo wa Aches Port, Samburu.